Pale kuwanga mwana ngajeta bali nakadi. Shiro mabete kidendo mchina na mjapani. Ndeno ngeko ni sambala kwa musobe. Lazima nitafokesha jambo tena bani. Katabuku ngajani ngene mwadivani. Sina wani ene chale ndani ku. Gele gele rita elikune ku. Wasitapi tingali jaso mtu. Neka bateo. Nege nefuwa uwa. Kwa muzakano kakini yeka mudewa. Enya pomo nduji yeka zijawa. Atujiri dakanga la fetidewa. Kata kisasi mwanyasagi wayanyewa. Yeka kala tuyawa. Akana katupuki deche walola. Akaina kukume wika kuma. Kukozo rike sinika kwa Kabila kanya wala kwa sabula. Atemeza kukunga wa kuwakena. Kukula kapa kabusi za ya mkuwa. Kusarimu hulu. Pangulu. Kunyamba kunya pando sokunya. Musonda nyamba zikamba juni mkuluka saka. Nasoji nitina ya Jupiter. Napata kaputa nyuga ilikopita. Kunya wanda kata tazi na nyuguta. Mintini kala lupa kakuputa. Nikatiza luwa miaka musamu. Niko kujita ngamu zai musamu. Nitaka kaza kulirapa mko. Ujina ifundaba inatoro. Kapatia munda bali wasikaza limono. Nakuka mkumi hizo wate na lugondo. Bali nitastudi pesa mutendo. Wakasuwa kubonapo na mwolengo. Apatana bandaba wanike kwangu. Akatebe nero matende mwenyangu. Katipo ya oga la wanzange mwenyangu. Taitane kwa ayo. Kose mulika zanaba kozi. Kosi ya malaika umutima kwa swazi. Wanaza la maso kumanya bizi. Kukira tangu kutiti kekawila. Bila kuja kupangira unasiwa bila ndio yakatandika sasa bageti na kubadilika sio kutoka lugha ngumu mka sasa na kutina sanuje na taka ndio ndio tunasianga lugha akasula bako kwa imani ya baba lugha ni wasita ngumu ya kidan bali kuna nje kupanga wafundula hata turudi kwa shamba ya kuja ila na masala ndio Kotalina kabe, aliyekuwa Kotalina sobi, aliyekuwa wajifunza kubi, omanga wali wakajira kubi, atasoma kubi, atasoma kuone, wakuwa kubi, ndio kazi wakawa, kazi kwa kama, amekuja kama wakawanira, ndio wakalina hicho kwa watu. Ninasema kwa wanavuka, sasa wanadimu kama yaliyokuwa, tuwasiba kwa Kesubu akala awaleweka hii kamera wakalo ikaanzia kuangalia chapati wala yo leo mazo bila turudi kastamu kulira pia kuja kwenda hapo meulira kufanya soba baulira aya brashi yanza moto moto kisasi tumaile kitatu tu kwa kubati kwa kumbundo kakeka tunaweka jamu ngato aya brashi yanza kumwana kuna mkomani ndakasle bana kidogo ndio alikuipana akajenga umoto ndio mwana alimwambia kuambia wandikiwa hata kile choo cha lino kwa sasa nyota kama mama